Naam, mtazamaji, bila shaka haujambo na kukaribisha katika kipindi chako cha Kiongozi 2025. Na kama unavyojua, taifa la Tanzania hivi sasa liko katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Na ni mfululizo wa chaguzi kuu tangu ambapo Tanzania iliamua kuingia katika uchaguzi ama katika mfumo wa vyama vingi. Uchaguzi wa kwanza ukifanyika mwaka 1995 ambapo Benjamin William Mkapa ndio akaingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi wa pili wa vyama vingi ukafanyika mwaka 2000 ambapo ulimpa ridhaa tena hayati Benjamin Mkapa kuwa rais kwa ngwe ya pili. Mwaka 2005 ukawa ni uchaguzi mwingine wa vyama vingi ambapo Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, akaingia madarakani, na mwaka 2010 ikamruhusu tena demokrasia ya ambapo ikampa Jakaya Mrisho Kikwete ngwe yake ya pili. Mwaka 2015 ukawa ni uchaguzi mwingine wa vyama vingi ama demokrasia ya vyama vingi, ambapo natajwa kuwa ni uchaguzi uliokuwa na ushindani sana, ambapo Daktari John Pombe Magufuli alichaguliwa ama kura zilitosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi mwingine ulikuwa mwaka 2020 ambapo tena John Pombe Magufuli alichaguliwa kwa mara ya pili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ni uchaguzi mwingine tena ambapo Tanzania inaingia katika uchaguzi mkuu ama uchaguzi ambao unaruhusiwa kwa demokrasia ya vyama vingi. Mambo mengi yamepita na safari hii tume haitwi tume ya uchaguzi, inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Katika kipindi hiki tunawahoji wale ambao wamepitishwa na tume ya uchaguzi kupata ridhaa ya kupeperusha bendera vyama vyao kupita kwa Watanzania na kuomba ridhaa kwa wapiga kura zaidi ya milioni 32, na ndiyo kinyang'anyiro hicho kwa sasa. Wote wanapigania wapiga kura hao waweze kuwapigia kura zitoshe. Na hii leo tumepata fursa ya kuzungumza hapa na David Mwaijojele, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CCK. David Mwaijojele, karibu sana. Asante. Naam, hongera sana kwa kupata ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama chako. Nashukuru sana. Awali ya yote, wa Tanzania ungependa kumfahamu David Mwaijojele ni nani? Karibu sana. David kwa jina naitwa David Daudi Mwaijojele. Na ni mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha kijamii CCK. Na ni kwanza awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa fursa hii, nafasi hii ya kuwepo katika shirika hili la utangazaji kongwe la TBC. Na pia nikushukuru wewe mwenyewe pia ambaye uko mahali hapa mbele zangu na ukiendelea kusherehesha mambo ya uchaguzi. Mimi nagombea kwa chama cha tiketi ya CCK na chama na shukuru pia chama chetu kunipa ridhaa, kuniteua na kunichagua nipeperushe bendera ya chama hiki kwa lengo la kuchukua dola. Make vyama vyote vyenye usajili kamili lengo lake kubwa ni kuchukua dola. Kwa hiyo hiki mojawapo ya vyama 19 vyenye usajili kamili vilivyosajiliwa katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini. Na niko mahali hapa kwa hii ni fursa nzuri ya pia kuongea na wananchi wetu wa Tanzania ndani na nje ya Tanzania wanaotutazama sasa. Maana tukasema mwanzo tuanze na wasifu wako. Kwa hiyo historia fupi tu ni kwamba kabla ya kuanza kwenye chama, cheo changu ni mwenyekiti wa chama cha CCK Taifa Tanzania nzima, na nimewahi kugombea ubunge 2010 pale Kinondoni Idi Hasani, kura zikutosha. Nikarudia tena uchaguzi mdogo 2018, kura zikutosha. Nikagombea pia Segerea, kura zikutosha. Hatimaye nikagombea pia uspika wakati tulikuwa ndani pia Tulia, kura zikutosha, kapita yetu kwa kama vyama 9, na leo Mungu amenijalia pia kwa neema yake kupata fursa hii ya kugombea urais. Lili totally niko serious kwa ajili ya kuchukua dola na pia kuchukua nafasi hii. Unajua wanasema pia watu wasistaarabika, wastaarabu wanapenda kupeana na madaraka bila kusukumana au kwenda mahakamani ukaombe jamani angalia nimeshinda imekuwa Japana. Unasema kwamba sisi CCK atakayepita akipita kihalali tutamunga mkono, kwa kuwa amepita kihalali na tume itamtangaza. Tukipita sisi CCK chama cha kijamii
vile tunaiomba tume na vyama vingine pia wasapoti kwamba CCK ndio imepata ushindi na nitakuwa naongoza serikali pasipo ubaguzi. Mgombea mwenza wangu wakati tuko pale Kijiji akasema tunaweza tukaivunja hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tutakuja kuunda serikali ya umoja vyama vyote. Wewe ukiwa chama fulani na wewe ukiwa chama fulani unafaa, tunakuweka, tunakupa waziri. Kwa hiyo siona jambo ni zuri na ni la baraka. Na vyama vingine vifurahie kwa sababu hii serikali itakuwa serikali ya mseto. Tunamchukua hata au CCM mwenyewe, baadhi ya watu tutawachukua tuweke kwenye serikali ya CCK tutakapo, kwa sababu I trust na naamini Mungu kwamba this is the chance. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa chama cha kijamii kwa ajili ya kuongoza serikali ya Tanzania slowly na pia batishiwa. David Mwajojele, nini kimekuvutia kugombea urais mpaka ukasema kwamba sasa ngoja niende? Nataka nifahamu dhamira yako, alafu kabla hatujaingia kwenye ilani ya CCK endapo kura zitatosha. Mimi kwanza mimi ni mchungaji, alafu pia ni askofu. Na maintain na niwaambia pia wakati nagombea spika kwamba mkinipa mimi kwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitafaa sana, kwa sababu unajua viongozi wa kiroho tena sisi tunakemea hata mapepo, tunakemea mashetani, hizi magonjwa. Kwa hiyo tutapunguza gharama za kupeleka watu si huko India, huko sijui Afrika Kusini. Basi anaweza kaombea kutokuwa na timu ambayo ikafanya kazi kuombea taifa na kuombea pia serikali kae vizuri. Mambo mengine yanakuwa ni ya imani tu. Mtu akishavundishwa ustaarabu akaamini kwamba kumwamini Mungu kuliko kuamini mizimu ni vizuri zaidi, na Mungu ndio anatusaidia. Vyeo vyote, serikali zote duniani, na kuna mahali mimi ni Mkristo nasema kwamba heri taifa ambalo linamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama Tanzania nitakuwa mimi nimepewa ridhaa, nimekuwa rais wa nchi hii, hakika familia na jamii ya Kitanzania itafurahia, kwa sababu tutakuwa pia tumepunguza gharama fulani. Na vivyo hivyo hata kuomba mama wa ukame haya, magonjwa, matetemeko ya ardhi. Sio kwamba watu hawaombi, lakini inasema kika mwenye haki kwenye kiti cha urais, basi nchi inatulia na inakuwa na amani. Najua tuna maintain, tunatunza wazazi wetu na wazee wetu, baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere pamoja na Karume, ambao umetuachia umoja, utulivu, mshikamano na vitu kama hivyo. Lakini amani inatakiwa kutunzwa na kuimaintain endelee kuwepo, kwa sababu haiji tu kwa midashuka kutoka angani, hapana. Inahitaji kuitunza, na hiyo tunaita uzalendo. Vyama vyote hata tunaposema sasa tumeingia kwenye kinyang'anyiro, lakini amani, utulivu, mshikamano, umoja wetu, hivyo inatakiwa wote kujitunza, mpaka nyewe waandishi wa habari kuhakikisha amani inaendelea. Hata mtu akiferi hajapata ubunge, hajapata udiwani, hajapata urais, lakini amani baki pale pale. Kwa ndio itawafanya Watanzania wa move waishi kwa utulivu, wakienda mikoa kwa mikoa, wakioleana, wakishikamana, kutoka bara, kutoka kisiwani, tukishirikiana namna hiyo. Amani, umoja, utulivu, vyama vyote ni kazi yetu kulinda hii, hata kama mtu hajapata anachokitaka. Na nasema mtu ambaye ana lengo tofauti na hapo, basi wote wa Tanzania tutamkemea na kumpinga na kumkataa. Wewe hutakaa hapa kama vurugu imeingia. Na hakuna tajiri atakaa hapa, mahela tapotea, majumba yataungua, vitu vyote vitateketea ambayo umechimba kwa jasho lako. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu atusaidie, uchaguzi wa mwaka huu ni wa kipekee. Wa kipekee kwa maana kwamba tume imefanya vitu ambavyo ni peculiar. Niseme kwamba sio kawaida. Katika chaguzi zote toka kuzaliwa kwa taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijawahi tokea tume kutoa magari kwa ajili ya wagombea urais. Nilitaka nilizungumza hilo. Moja swali langu kabla tujaelekea kwenye ilani. Kwa namna gani mchakato wenyewe na mabadiliko, na tume hii imebadilika, imefanywa mabadiliko, ilikuwa wakati tume ya uchaguzi na sasa ni tume huru ya uchaguzi. Nini umekiona cha tofauti? Na wewe ulishaingia kwenye mchakato 2020 japo haukufikia mwisho, lakini nini umekiona cha tofauti? Mmepata magari sasa hivi, kwa namna gani hii imewarahisishia kuzunguka kueleza yale mnayoamini kwa wananchi? Ndio nasema kwanza tume nawapa big up. Mwenyekiti wa tume Jobs Mwambegele, na pia ndugu yangu mkurugenzi wa tume Kairima, wamefanya vitu vizuri, kwa sababu toka tunajadili maadili, vyama vyote tumeitwa tunajadili kwa pamoja. Mambo yote, mabadiliko yote tunajadili kwa pamoja.
swala la kwamba tume isimamie chaguzi zote, wote tunajadili kwa pamoja na tume ikukataa. Kilichobakia labda ni bunge tu kupitisha hiyo sheria kwamba tume sasa itasimamia chaguzi zote hapa Tanzania. Naona na tuna pia hatuwezi, ingawa kuna watu wanabeza kukebei wakati mwingine, hatuwezi kusita pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukimuita mama anasema mnaita mama, hamna mama zenu, lakini ni mama tuseme mkubwa wa nchi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa msikivu. Kulikuwa kuna mikutano ya hadhara, kafungulia vyama vyote mjimwage tu mfanye mikutano huko, kafungulia mikutano ya ndani. Kwa hiyo anasema mnyongeni, lakini mpe haki yake. Sio kwamba naposema namshukuru ndio sasa nasema na kiti cha urais nimemwachia. Hiyo namshukuru tu kwa mambo yaliyofanyika. Nauma naona nichukue nafasi moja kwa moja sasa. Nauma nasema kwamba watu wanasema kwamba vyama vilivyopo vya siasa karibu 13 10 ngapi anasema kwamba vimeweka na CCM. Sio kweli. Hayo ni mabezo ambayo hayana faida yote. Kila chama kilichosajiliwa kipo kwa ajili ya kushika dola. Na huyu anayesema hivyo ni mkongwe, anajua yupo hapa Tanzania muda mrefu na anajua taratibu. Hakuna chama kinachowekwa kinaajiriwa chama kingine eti kwa maslahi yake, hapana. Mimi niko hapa kwa ajili ya chama cha kijamii CCK kuchukua dola, nafasi ya urais, ubunge na madiwani kwa wingi, hata kiwezekana chukue nafasi hizo zote. Kwa hiyo tunaomba Tanzania muwabeze watu wanaleta mambo ya kufitinisha, kuchonganisha watu. Huyo mtu anakuwa akili yake amechanganikiwa, pengine akafanyia medical check up huko Muhimbili na penginepo. Kwa nini mnaamini katika umoja, amani na taifa la utulivu? Mnaamini katika maridhiano? Tunaamini hivyo kwa sababu mataifa yote ambayo hayana amani, umoja na ushikamano yako kwenye vurugu kubwa, na watu wanakufa, innocent people, watu wanakufa sio kwa hatia yoyote, kwa sababu kama hamna amani hakuna maendeleo. Maendeleo yanaenda na amani. Na vivyo hivyo kama uchumi hajakaa vizuri, siasa hamna. Siasa inaenda pia na uchumi safi. Kwa hiyo vyote hivyo tunatakiwa kuvimaintain ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Wa Tanzania si wote tutashika vyote kwa marais. Wale wanaopiga kura wanatarajia wanaowachagua watawaletea maendeleo. Ni pamoja na amani. Mtu aishi kwa amani, amekula ni siri yake, hajara ni siri yake, lakini amani hipo. Hata wanyama, hata misitu, hata mabomu yanapigwa mpaka kwenye bahari inachafuka na mabaruti ya mabomu ya vita, kwa hiyo nakuta hapana utulivu. Naona ardhi mapori yatapigwa, kutakuwa na vurugu, watu wataenda kupata mahitaji ambao na nini, kwa sababu tayari kuna maharamia watawaua. Kwa hiyo tunasema hatukubaliani na hilo swala la kuleta vurugu katika nchi hii. David Mwejejele alafu tena umoja na nguvu. Yani wasema yani single person, wewe mwenyewe Aroni, you can't win anything. Unahitaji mtu mwingine. Unaona mimi kisoko changu siwezi kukiona mpaka wewe nitazame koti limekunjamana. Ndivyo pia nchi inahitaji vitu kama hivi. Na ndio maana tunasema serikali yetu itajaribu sio kujaribu, tumejiandaa kabisa vilivyo kwa ajili ya kuhakikisha hata kama mtu si wa CCK lakini anafanya vizuri, Mtanzania mwenzetu, tutaangalia uzalendo kumpa cheo katika serikali yetu bila kujali chama. Na tutabezi pia kwa jinsia zote, wanawake kwa wanaume. Wanawake wakiwepo kwenye serikali kuna maendeleo makubwa. Wanawake akiwepo kila mahali, hata hapa TBC mkikwepa wanawake basi mtakuwa mmekauka. Kwa hiyo wanatakiwa wadada wawepo, wanasherehesha mambo na kaa vizuri. Tutarudi. Sasa tuingie kwenye ilani. Sasa mmezunguka, mnakwenda kwa wananchi na lengo ni kushika dola kama ulivyosema. Ndio. Na mnapambana na Chama cha Mapinduzi, mnapambana na wagombea urais wengine. Ninyi mnakuja Chama cha Mapinduzi tunakiangusha CCK. Ndio tutachukua hawa wataweza kupita hapa. Nini mmekipanga ambacho kwenye ilani mnakiona kwamba kitakuwa mbadala, na yapi ambayo mnayaona kwamba tunataka tukichukua sisi CCK tuongeze 1 2 3, ili tueleze ilani yenyewe? Tuna vipao mbele vingi, lakini sisi tuna slogan tunasema CCK mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sisi, tunachukua dola, tunachukua jimbo, tunachukua kata, ulipo tupo. Ndio kauli mbiu. Yao ukisikia hiyo unasisimuka mwili. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwanza tusema jamii ya Kitanzania kwanza, kwa maana kwamba uko nyuma wazazi wetu walikuwa na kitu kinaitwa ujamaa. Ujamaa kule kijijini wakati mimi niliona
walikuwa wakilima wanakaa pamoja wote, wanakula pamoja, anaweka kwenye gala, anatunza. Hata akiwa na njaa mtu anaenda kusaidiwa pale. Wewe tukasema kwamba mtazamo wetu hasa ni huo. Chama chetu kinalengwa katika mlengo wa kijamaa. Sio wa kibiashara huko, sio vitu gani. Kwa maana kwamba tunataka kila Mtanzania tulicho nacho chochote tulicho nacho ashiriki, na tukibalance aliye nacho na asiye nacho, kusiwe na tofauti sana. Tofauti inapokuwa wengi waliokuwa nacho ni kakundi kadogo wanajinufaisha wenyewe katika nchi, hiyo ndio inaleta manunguniko na vurugu, na hiyo ni laana Mwenyezi Mungu hapendi. Sisi tuhakikisha Mtanzania kwanza mlo mzuri, milo mitatu, ashibe, alafu baadaye tunasema kwamba pia tutabezi kwenye mambo ya uchumi. Uchumi ambao unakwenda sasa pamoja na mikopo kwa wanafunzi, mikopo kwa watu wote. Na nimesema nikiwa pale Dar es Salaam kwamba sisi tunaipinga mikopo ya kukausha damu. Watu wanaita mikopo kausha damu. Nikisema sisi mikopo yetu itakuwa ya kuongeza damu, wananchi wanufaike, wafurahie. Alienda na kitanda kiongezeke, alienda na friji apate nyingine, alienda na godoro yaongezeke mengine. Sasa kausha damu, wakienda watu wananyonyoka mpaka nywele, hawana matumaini, wamekata tamaa, wanachanganyikiwa kwa sababu wamenyang'anywa vitu. Sasa huo ni ujanja wa vikundi vinavyo Mheshimiwa hayati Magufuli hivi pika marufuku hivi kampuni hivi vinavyokopesha kwa riba kubwa, kunyang'anya vitu vya watu. Ikiwemo nakumbuka hata benki ya Access iliuza sana nyumba za watu na nini. Baadaye bunge ili wakaijadili hata bungeni kwamba hapana, wasifanye hivyo. Na imefilisika. Ni machozi ya watu kwa kunyang'anya nyumba, wajane wananyang'anywa, wanawake wananyang'anywa. Hasa wanawake wengi ndio wako kwenye mikopo kuliko wanaume. Kwa hiyo sisi tunakuja na kitu kipya kwamba tutakuwa na mabenki, kazi yao kwa ajili ya kukopesha Watanzania wote kwa riba ndogo sana, sawa na bure, ili kila mtu aifurahie nchi yake, afurahie kile tulichopewa na Mwenyezi Mungu. Vijana wengi wanamaliza shule, ajira serikalini ni chache, ni kidogo. Wapewe sasa uwezesho wa kupewa pesa ili wafanye biashara kilimo, biashara ujasiriamali, wako kwenye masoko, wengine kwenye viwanda vidogo. Unaona, wanayo maono wa Tanzania, wasomi wa Tanzania hawana capital, mtaji wa kuanzisha vitu kama hivyo. Tunasema tujasiriamali, fanyaje, mnatengea nini? Wapi akachote hizo hela afanye jasiriamali? Anakuja Mchina hapa, anatajirikia hapa katika nchi yetu. Anakuja sijui watu wanatajirika. Kwa nini Watanzania wanasoma wasio na pesa? Moja hapo ya kuona huyu Mtanzania ni mzalendo na nchi tumebarikiwa ni pamoja na kumiliki uchumi, to control economy. Watanzania washika mapesa mifukoni mwao, wafurahie nchi yao. Watashikaje hiyo mipesa wakati hawana mitaji? Tunasema CCK ndio jawabu lenu. Kila leo nitazama wakati huu. Uhakikishe unapoenda kupiga kura zote na familia yako na jamaa zako lete kwa CCK. Chagua rais. Ndio mimi hapa niko mbele yako, Mtanzania mzalendo ambaye anasema hakika nitahakikisha kila mmoja anasema hiki chama ndio tulikuwa tunamwomba Mungu atuinulie watu. Watu ndio sisi. Na shughuli ni watu, shughuli ndio tunayo CCK. Tutahakikisha Mtanzania unabadilika kutoka hapo ulipo na kukomesha wimbo wa Tanzania masikini. Sisi masikini Tanzania, hakuna umasikini Tanzania, tuna kila kitu. Lakini ni mipango tu. Tutakuwa na wizara ya mipango ambayo hiyo itashughulikia mambo makubwa. Lingine tena sitaki kuruka hapo kwenye jamii. Tumesema pia tutashughulikia hawa vijana wanaojaza watu mimba. We kama na mtoto, kama na utachanga mjukuu bila kutarajia. Mandoa haya tunayafungisha kwa gharama kubwa, yanavunjika. Tutafanya utafiti na kutoa jawabu kwa nini. Ndoa zinafungwa kwa gharama kubwa, dakika 2 imeshavunjika, wameachana. Chumba wiki 2 wameshaachana. Ile wanalichukulia Watanzania kama au serikali kama kitu cha kawaida. Hapana, kinatakiwa kuunda tume, sio tume tu ya kuvusha madini, hata tume ya kuhakikisha familia yako. Kwa nini watu wanapitia kitu kama hiki? Tunasema nipo mimi hapa, kiongozi wa kiroho, na wakati huo pia kisaikolojia pia ni kiongozi wa kisiasa na ni kiongozi wa chama. Tunahakikisha tuna balance familia ya Tanzania inakaa kwa ustaarabu. Na tutakuwa na punishment. Mtu amemjaza mtu mimba akakimbia, mwingine anasoma anaendelea na chuo, huyu anarudi nyumbani. Tunasema jinsia zote ziko sawa mbele ya sheria na wote wanahitaji haki sawa bila kujali jinsia, na makundi yote ya walemavu, wazee CCK. Sisi tumesema tutakapochukua dola na kuchukua serikali tutaunda kamati ya wazee. Hii kamati ya wazee tutafanya nayo kazi, itakuwa ndio wanatushauri, kwa sababu wazee ndio wana vitu vingi ndani yao.
wengine wamepita serikalini, wengine kwenye mashirika, wengine kwenye makampuni. Kwa hiyo wanajua nini maana ya uongozi. Na vijana tutawapa kipaumbele kwa sababu wana mawazo mapya ya tehama sasa. Ukigonganisha analog na tehama panapishana, au wako kwenye digital life, maisha ya kisasa. Sasa sisi wengine tunakimbia hata kompyuta hivi kudonoa au kufanya nini. Sasa vijana watatusaidia kulifanya taifa pia kuwa la kisasa. Na itakuwa kama ndio tunaita ile, mnaita nini kwenye gari, kunaita ile speed governor. Sasa si wazee wako hapa kusema wewe kijana usio katupeleka huko, unataka kuza nchi, hebu tulia, hiyo tamaa yako. Watakuwa kukemea na kuonya. Wewe mtangazaji, umetangaza pale, umechepuka pale, haikutaki utangaze ile. Ilikuwa hivi, wazee ndio kazi yao. Si wazee wote, maana kuna wazee wengine pia na akili zao ni kama hazijakaa sawa sawa. Sasa nazungumzia wazee ambao Mungu amewapa busara zao, amewapa vipaji na tunawatambua. Hao lazima tuwaenzi. Na tunasema wazee mlioko makazini, msiogope kusitafu. CCK tumejipanga kwamba wafanyakazi wote ambao wanaweka kustafu, tutaweka mikakati ya kuwakata shilingi 100 kila mfanyakazi na kuwawekea tutakapowaweka sisi. Alafu tutawajengea nyumba nzuri wa staff. Na si wa staff tu wa serikalini, hata kwenye sekta binafsi, hata pia wajasiriamali. Mtu anauza nyanya mpaka anaota, mpaka mvi zinakuja mpaka kinaota, hajawahi kuata na kiwanja cha milioni 1. Tunasema kwamba pia tutakuwa na tutakuwa na viwanja ambavyo tutahakikisha pia wanapewa watu kwa bei ya chini, kila mmoja mtu, kama vile wanavyokopa simu. So siku hizi wanakopesha masimu barabarani, mbona wanachukua na wanalipa na maliza. Kwa hiyo tutawafanyia hivyo pia. Tutawajengea nyumba wastaafu na watatake off, wataingia sasa vijana serikalini kwa ajili ya kuleta mawazo mapya kwa ajili ya kuliendeleza taifa letu la Tanzania. Na nyewe pia watangazaji, tutahakikisha watangazaji mnabadilika kutoka hapo mlipo, mnafurahia utangazaji wenu, kwamba kweli Mwenyezi Mungu amekupa kipaji cha kuelimisha wananchi kupitia kutangaza. Make bila wanasema kuona mara moja TV ni zaidi ya yule anayesikiliza redio hata angesikiliza mwaka, kwa sababu TV sasa ni wide. Mtu anaona paka huko Marekani mara moja, lakini kusikiliza na hata sikiliza Marekani ni wachache ambao wako kwenye tehama hiyo. Wanaingia kwenye mtandao wanasikiliza Tanzania wanasemaje. Kwa hiyo lazima nyinyi watangazaji muhame kutoka hapo. Tutawawekea mipango mizuri. Hata nyinyi wengine hata hamna viwanja, hamna hata vibanda, tuhakikisha mnakuwa na nyumba zenu, mnatangaza. Ndugu yangu hapo nashangaa tumbo linaongezeka. Unajua mtu kisha riziki kinywa maji mwili unakuja tu wenyewe, si ndio? Si ndio mtangazaji? Hiyo ufurahie tena, mshukuru CCK ikichama kinakuja kuwatoa hatua kwenda hatua nyingine, na mfukoni mambo yakae vizuri. Naam. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni David Daudi Mwaijojele, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha kijamii CCK, na kipindi chako ni Kiongozi 2025, ambapo shirika la utangazaji Tanzania TBC linatoa fursa kwa wagombea wote wa urais kupitia kipindi hiki kueleza sera na kuweza kuwafahamu, ili fikapo Oktoba 29 uweze kufanya maamuzi ya kupiga kura na kumchagua kiongozi ambao umemsikiliza na umeona sera zake na unaamini huyu atatuvusha. Tuko na David Daudi Mwaijojele kutoka chama cha CCK, yeye ni mgombea urais. Mwaijojele, turudi kwako. Zaidi ya 60% ya Watanzania wanategemea kilimo, na kimebadilika kuanzia huko nyuma, na sasa kilimo kinahitaji usasa, kinahitaji mbegu za makini, kinahitaji teknolojia. Ninyi kwenye sera yenu mnaamini kilimo kwa namna gani? Na ama kwenye ilani yenu kwa namna gani kuna kilimo? Endapo Watanzania 29 watakupa kura zikatosha, unawazaje kubadilisha sekta ya kilimo? Tutaibadilisha hiyo. Tuna mpango mzuri na maono na mikakati mizuri, strategy nzuri kwa ajili ya wakulima. Wakulima wengi wanachukia kilimo kwa sababu ya kilimo cha mkono, ambacho hata wanawake kufika wakati wa kupalilia sehemu nyingi vijijini wanakimbilia mjini, wanatoroka, wanaacha ndoa zao. Sisi tunasema kwamba tunawaahidi Watanzania na umma kwamba CCK mkitupa kura za kutosha kabisa, tutahakikisha kilimo kinakuwa cha kisasa wakati wote, frequent. Yani hakuna kusema mwezi wa 4 ndio mnavuna mpaka mwezi fulani, hapana. Kilimo cha kisasa, mataifa yote yanaendelea wakati wote, chakula kipo. Na tuna mpango pia tuna mpango wa kuweka maeneo tengefu kwa ajili ya kilimo na kuhakikisha, ili watu wafurahie nchi yao, mashamba yatatengwa makubwa ya serikali,
na tuta display kwamba kuna manchi fulani nitembelea, watu wanakaa kwenye magorofa wanapelekewa mikate, wanapelekewa unga. Tuhakikisha wananchi tunapelekea sembe. Kulikuwa na ile shirika National Milling NMC kama nakumbuka. Mashirika kama yaliajiri watu wengi sana. Unaona, leo limekufa lile shirika. Mashirika mengi yamekufa, yalikuwa yamefanya kazi vizuri. Tutaweka viwanda vikubwa vinu kwa ajili ya kusaga unga, kusaga ngano, kuwapelekea Watanzania wafurahie nchi yao. Tutakuwa tunawapa hata kwa bei ndogo, lakini amudu kila mtu. Sasa hivi watu wanaomba hawajui hata anavyosema hivyo, Tanzania wengi hawajui watakula nini mchana, na wengi hawajui siku watakula nini. Wanaishi tu kama yatima, kama mtu asiyokuwa na matumaini. Kwa hiyo kilimo tutashusha pia pembejeo za kilimo, mbolea pamoja na mbegu, na vile tutashusha, serikali ya CCK tutashusha bei za mafuta, transportation kutoka mkoa na mkoa kusafirisha yale mazao, na tutadhibiti wanaoenda kuwafilisi wakulima, wanawapa mikopo mazao kiwa shambani. Mtu anavuna vyote vinaenda kwa ile mtu alikuwa anamkopesha. Hao wafanya biashara namna hiyo, nasema wasifanye hivyo, wawatumikie watu mpaka kufa kwao, kwa sababu anapofuna hana hata akiba, hata chakula hamna, kisha chukuliwa anafanya biashara. Tutahakikisha serikali ndio inasema pembejeo inashusha, kuhakikisha mtu anapolima kilimo kinamkidhi na anaendesha na kusomesha watoto wake, hata kusaidia jamaa, hata mtu wa pili. Nimesema tutashusha mafuta, kwa maana kwamba magari yanapoenda kuchukua mazao kupeleka kwenye masoko ya ndani na nje, watu asikwame. Unaona? Na hapo tutahakikisha kwenye kilimo, tutahakikisha kabisa tunakaa na tunaweka miundombinu ya masoko. Kuna masoko ya kakao kule kwetu kienda, naona kuna masoko ya kahawa ndani na nje ya nchi. Tutahakikisha kote huko tunashusha nini hizo base na kwa chini. Yote hiyo serikali itakava ili kuhakikisha wananchi wanapata unafuu wa maisha, kuwapunguzia makali ya maisha kwa ajili ya shughuli zao. Naona, na vivyo hivyo tuna vitu vingi ambavyo CCK tutashusha. Gesi inachimbwa hapo chini tu. Hapo Mtwara. Hebu kaangalia kimtungi si cha kilo 2 ngapi, 50,000 shilingi. CCK wakitupa liza wananchi, wakituchagua, wakanichagua mimi David John Mwejeje kwa rais wa nchi hii, mimi nitatengeneza mabomba, nitafurashi mpaka vijijini. Watu watakuwa wanafungulia gesi, wanalipia kama vile ruku tu. Hamna cha kusema mtungi wa kilo 8, kilo ngapi, hamna. Ukisikia tu ugali, utakusonga dona unit inapatikana pale. Kwa hiyo anakatoa kidogo. Na kuwafundisha watu pia kulipia hizo bei, kulipia kodi, kwa sababu ndio inasababisha kuendesha serikali. Serikali inaendeshwa kwa kodi za wananchi, walipa kodi. Kuwafundisha elimu wananchi walipe kodi, kwa sababu ndio maendeleo yao na zirudi kwao wenyewe. Kwa hiyo nitapunguza huko, nitapunguza kwenye pia simu. Wananchi wetu tunataka kuwafanya kuwa kisasa, wanashindwa. Akiweka kavocha kama 500 dakika 2 wamenyang'anya Tigo, Airtel wamenyang'anya. Mtandao wakae huko wanafanya biashara, vijana wanafanya biashara mtandaoni. Itashuka, yani mtu akiweka kifurushi pengine cha 2,000 yule kakata mwezi hata zaidi, kwa sababu sehemu kubwa ya gharama zile serikali na kava vitu kama hivi. Na kwenye usafirishaji vile vile. Sasa ni mambo mengi, tuna vipaumbele vingi. Ilani yetu ni nzuri kuliko vyama vyote, na iko vizuri kwa ajili ya kwanza umaskini. Sisi tumetangaza vita, fighting. Vita ya nini? Sio vita ya Idi Amin, hapana. Vita kuhakikisha kila Mtanzania anaishi maisha mazuri. Na hatuhitaji bra. Watu wanasema tu wanaweka kwenye maofisini, kwenye mafaili na vitu gani. Tunahitaji tit for tat. Tunachukua ile neno, we put in action. Tunaipractice wakati huo. Tunasema kwamba katika afya tutashusha bei chini kabisa, sawa na bure. Afya tutashusha kabisa. Hiyo kulipia maiti tulishaipiga marufuku hata hadharani. Tunasema kwamba mtu kama amekuwa Mtanzania sio mkimbizi, akifa anatakiwa azikwe. Hamna haja kuweka kesi, mnadaiwa mpaka sije mlipe, hapana. Gharama zote CCK, serikali ya CCK tutakava vitu kama hivi. Nakushukuru sana David Daudi Mwejeje, mgombea urais wa chama cha kijamii CCK, na ni miongoni mwa wagombea waliopata ridhaa kupeperusha bendera. Kumbuka Oktoba 29 na sekunde chache sana
Wito wako kwa Watanzania, umeona wanavyojitokeza kusikiliza na tarehe 29 watajitokeza. Wito wako kwa namna gani ni muhimu kujitokeza kwa wingi kupiga kura? Mimi nasema Watanzania, ni ukweli hapo umehoji swali zuri. Watu wanakuwa wamekata tamaa, na hata naona hata kumchagua hata tapita anamtaka fulani. Kwa hiyo anaona kama hata akijitokeza kwenda na kupiga kura ni kama anapoteza muda. Kwa hiyo ushawishi wangu kwa umma na pia raia wa Tanzania na jamii ya Kitanzania ni kwamba asikate tamaa. Hakuna jambo lisiokuwa na mwisho. Rushwa zina mwisho, magonjwa na mwisho, hata starehe na mwisho, kila kitu. Yaani kitu kinakuwa kwa muda hivyo, na ndio maisha. Na hivyo Mungu alivyotuumba wanadamu. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania kujitokeza tarehe 29 kuchagua watu ambao wanaamini mioni mwao watawaletea maendeleo. Namba moja, CCK. Kunichagua mimi hapa kwa sababu nimejipembua, nimejipima, nimejichakata, nikaona mimi ndio nafaa kukalia kiti cha urais kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo na kupiga prayer pia, kuombea taifa, kuombea watu wote. Bado subiri kidogo. Unaona? Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 29 wahakikisha hawapotezi kura zao, wapande kwenye udongo mzuri ambapo hawatajuta miaka hiyo mingapi? 5. Maana ukikosea kuchagua utateseka wewe miaka 5. Hakuna utakayemulilia wala atakayekusaidia. Karibu sana, tuchague CCK toka rais mpaka wabunge, madiwani, na vivyo tutunza amani na utulivu, tushikamane. Baada ya uchaguzi kuna maisha mengine. Na washukuru sana mnaotazama. Naomba kura zenu zote tarehe 29. Asante sana. Asante pia TBC. Naam, asante sana David Mwajojele, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha kijamii CCK. Leo ndio alikuwa mgeni wetu katika kipindi cha Kiongozi 2025. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana mtangazaji. Naam, tutaendelea kukupa mfululizo wa wagombea urais kutoka vyama mbalimbali, lengo ikiwa ni kuwasikia, kuwafahamu, lakini kufahamu wanaamini nini katika masuala mbalimbali, ilani zao na kile ambacho wanakitaraji endapo watapata ridhaa tarehe 29 Oktoba na kupeperusha bendera na kuongoza nchi. Na kumbuka tu Tanzania iko katika uchaguzi mkuu ambapo tayari hivi sasa vyama mbalimbali vinazunguka kugombania wapiga kura zaidi ya milioni 32 watakaoamua nani aongoze nchi katika uchaguzi wa Oktoba 29. Basi nawashukuru sana kwa niaba ya jopo la wana TBC makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, mpaka wakati mwingine. Asante.